Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news. Fabidigo TV. Subscribe, like, share, comment, Fabidigo TV. Mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika kipindi kingine, kipindi ambacho tunaandaa yale yaliyojiri tuliyoyapata katika michezo, na huu ni muda wa michezo katika siku ya leo. Katika muda huu wa michezo tunataka tuangalie kitu muhimu ambacho kina trendi muda wote, kimekuwa chini ya kapeti. Sisi tunataka tukilete baada ya muda mfupi na muda mrefu ule ilichokuwa nasubiriwa Simba Football Club kupata katiba mpya, yani transformation, yani mabadiliko, yani kwamba mabadiliko yametokea na serikali imeingilia kati. Paul Makonda akiongea kama waziri wa michezo, lakini yule msajili wa katiba wa michezo akiwa amewaruhusu Simba kufanya transformation, na tayari imeshakabidhiwa Simba Football Club. Na baada ya kukabidhiwa, watu tayari tumepata ripoti na waandishi wa habari tumepata ripoti, nasi tunasema yale ambayo yamejiri baada ya katiba kubadilishwa, katiba ya Simba Football Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV. Yes. Tulikuwa tumeongea mambo mengi kuhusiana na yale yalikuwa najiri pale Simba Football Club, pale Simba walipigwa na Esperance ya Tunisia, yani kwamba walivotoa draw uwanja wa Mkapa, wakati Simba Football Club wamezoeleka kushinda mechi zote katika klabu bingwa uwanja wa Mkapa, yani mechi 3 zote wanakuwa wanashinda wakipata pointi 9, na zingine wanaenda kutafuta 2 ugenini, wanakuwa na pointi nyingi mpaka wanafuzu robo finali kila siku. Lakini hasira za wana Simba zilikuja pale ambapo Simba walitoa draw ya 2-2 na Esperance ya Tunisia, pale ambapo walikuwa wametangulia wao Simba kufunga magoli mawili, goli la kwanza likifungwa na Kapombe, goli la pili likifungwa na huyu anajiita Kagoma, mtu wa Kigoma, akiwa Simba Football Club. Lakini baada ya hapo ilionekana kwamba Simba Football Club walikuwa wamemwandama sana mwenyekiti wao ambaye anaitwa Murtaza Mangungu, na kusema yeye ndo anayeuza mechi na kuwafanya Yanga wawaroge au wafanye mambo mengine, kwamba Simba wachezaji wao wanaumia na kushindwa kufuzu kwenda kwenye robo finali. Simba Football Club walikuwa na mwandama Murtaza Mangungu kuhisi kwamba labda wao yeye ndo anao wahujumu, lakini Murtaza Mangungu alikuja na kuambia kwamba yeye siye, maana yeye mtu mmoja hawezi kuhujumu timu ya watu wengi, na yeye haiko peke yake. Simba ana viongozi wengi wanaomsaidia, kwa yeye hawezi kuhujumu Simba. Na habari zaidi ilikuja mbali zaidi pale ambapo walionekana wale mashabiki wa Simba kindakindaki kama yule anayejiita CGB 64 na wengine wakiwa wanaongea, walikaa kikao Simba pale walipoenda kucheza mpira kule klabu bingwa kumalizia kule Angola. Walipoenda Angola maneno kaanza kwamba Mo Dewji aondoke baada ya kugundua kwamba Mangungu ana shida yoyote Simba Football Club. Hayo yote yalijiri baada ya kuonekana kwamba walishamgundua kwamba Mangungu sio yeye anayestopisha Simba isifuzu. Sasa wale mashabiki wa Simba Football Club maarufu wakaja kusema hawataki Mo Dewji ili aje kiongozi mwingine au mdhamini mwingine ambaye atawafanya kuwafurahisha wana Simba. Maana wakaongea mengi kwamba Mo Dewji mpaka sasa hivi anasema kwamba Simba inamuingiza hasara. Kwa nini hataki kuondoka? Na tangu aje Simba Mo Dewji pesa zake zinauzika na amepata pesa nyingi, yani kiasi kwamba alikuwa na trilioni 3 sasa na trilioni 5.8 zinaelekea pointi 6 kila siku, anapanda dau ya kuwa tajiri mkubwa Afrika kwa sababu ya Simba Football Club. Leo wanasema wana Simba sisi tunamuingiza hasara, aiache timu na wengine wachukue, maana Simba Football Club ni timu ambayo inapendwa na watu na matajiri wengi wanaitaka. Hapo nilipofikia kwa matajiri wengi, sisi kuna clip tulituma chini ya kapeti tulioipata kwamba Dangote anahitaji Simba Football Club, kwamba anahitaji Football Club Simba ili aweze kuwa mdhamini wa Simba Football Club. Na Dangote ndio tajiri wa kwanza Afrika. Ukisikia tajiri wa kwanza Afrika naye miliki dola nyingi za bilioni za dola nyingi, na alitaka kuichukua hadi Arsenal ni Dangote. Sasa Dangote amefikia wapi? Sisi tusionekane waongo,
kama vile tulivyoripoti mara ya kwanza. Tuliokuambia kwamba ripoti tunavyotoa ni chini ya kapeti, lakini kumbuka kwamba hizi ni tetesi ambazo tunazipata chini ya kapeti. Kwa hiyo inawezekana ikawa au isiwe. Bado haijaeleweka kwamba Dangote ameizira Simba, lakini kwa vile ni tajiri, kumbuka kwamba Mo Dewji ana nguvu kubwa kuendelea Simba, kwa sababu yeye anacheza na viongozi wote wa serikali pamoja na wa Simba. Pia anacheza na kwamba pia yeye anajivunia utanzania wake, kwamba muda mrefu yupo Simba. Kwa Dangote ni mtu mgeni, hawezi kupambana na Mo, hata kama amezidiwa pesa Mo Dewji kwa Dangote, lakini zile tekniki za kupata timu kwanza, moja, Mo ana faida ya kuwa anawajua viongozi wote na anajua ingilio wapi atokee wapi. Mpaka sasa hivi tunaongea hivi, inafahamika kwamba Mo Dewji ukipita kwenye mitandao yake ya Instagram, Twitter, huko X, yani mtandao wa X, ukipita katika mitandao ya Facebook page yake, afu na sehemu zozote, kuanzia siku hile Simba wamepata katiba mpya, Mo Dewji akana post Simba Football Club, anaipost Simba Football Club tu, anaipost Simba Football Club. Kwa nini alikuwa anapost Simba Football Club? Mo Dewji akaongea kwa vitendo kwamba sasa anakuja rasmi Simba ili aweze kujenga uwanja. Na habari ya kujenga uwanja tumeikuta wapi? Katika posti zake Mo Dewji ameposti uwanja wa Simba kama ndio unaanza project ya kujengwa, kwamba akisema Mo Arena Bunju unaanza kujengwa. Kwa sababu gani? Baada ya katiba mpya kubadilishwa, yani kwamba yeye alikuwa anataka transformation ifanywe safi, lakini baada ya Makonda kuwaruhusu wafanye transformation na kusema katiba yao iko safi, yeye Mo Dewji anasema anakuja rasmi kufanya maajabu kwa Simba Football Club. Anasema kama ni pesa anazo za kujenga uwanja, kama ni uwanja wa kujenga uwanja anao, ndo ule wa Bunju. Kama ni uwezo wa kufanya chochote anaweza, maana Simba ni timu yake ambayo ameipenda kutoka utoto wake alivyokuwa anaishi kwa baba yake, na akiwa bado mwanafunzi mpaka sasa hivi yupo Simba. Anasema yeye hana timu nyingine duniani zaidi ya Simba, yani kwamba yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki, na chochote ambacho kimeongelewa nyuma kwamba Mo Dewji ameisema vibaya Simba, labda kwamba Simba yeye anaidai Simba bilioni 87 ameisamee, na anasema mimi ni Simba damu, yani ananukuu kama vile ninavyosoma ujumbe huu ambao umetoka kwa Mo Dewji. Na tungepata hizi taarifa chini ya carpet kama Fabidigo TV, tukiwa na nusa pande zote za dunia na pande zote ambazo tunapita sisi kama Fabidigo TV, tunakuwa ni watu wale ambao wakutaka kuwaletea habari zilizokuwa safi kabisa. Fabidigo TV tuko mbali zaidi, tuko upande wa juu kabisa wa TV YouTube channel ambayo ipo juu kwa ajili ya michezo na kuwaletea habari zilizokuwa murwa, habari zilizokuwa safi. Na sasa tunaenda kumtaja Mo Dewji kwamba ni bilionea ambaye anakuja kuipa samani Simba kama ilivyoipa samani Simba zamani. Mo Dewji anasema ya kwamba yeye ni shabiki wa Simba, anafanya kazi Simba kama moja shabiki na kama mdhamini, lakini anaumia pale Simba nilipofanya vibaya. Amewapa ile tunasema amewapa pole wana Simba kwa mwaka huu kutofuzu robo finali kama mazoea yao Simba Football Club, lakini pia amesema mimi, yani yeye sasa Mo Dewji amesema yeye yupo kwa ajili ya Simba na Simba ipo kwa ajili ya Mo Dewji, na familia yote ya Mo Dewji anasema ni mashabiki wa Simba Football Club. Anasema sasa kama si mashabiki wa Simba hatutapenda familia yetu tukiwa na pesa, yani kwamba iumie, maana mpira unaumiza, kwamba kwa nini Simba iumie wakati sisi tupo tuna hela, yani kwamba ikiumia Simba naye anaumia pia. Kwa bora isaidie ili furaha yake iendelee kuwepo, akiwa na pesa au anafurahia Simba inafanya vizuri. Mo Dewji amewaambia Watanzania kwa njia ya sisi kuchati naye, kwa sababu sisi tuna email zake, tunachati naye hata akiwa Dubai, hata akiwa Tanzania tunamfuata. Sisi ni watu wa moja na Mo Dewji na Dangote. Sasa imefikia kwamba sasa Dangote wamempiga chini. Wale viongozi wa Simba wanataka kumpiga chini Dangote, maana sio Mtanzania, cha kwanza, cha pili hajawahi kusaidia Simba, cha tatu ni kwamba Dangote anataka tu kuboresha biashara zake, kujitangaza na Simba, kwa sababu Simba ni timu yenye followers wengi Instagram, yenye mashabiki wanaoingia uwanjani, inaongoza Tanzania kwa followers kwa mitandaoni, lakini pia inaongoza kuingiza mashabiki wengi uwanjani, tena waingii bure, wanaingia na hela, hawaingii bure kama watani wao ambao wanaingizwa bure. Kwa Simba ni timu inayojielewa, mashabiki wao wanajielewa. Kwa matajiri wengi akiwemo matajiri wa China wakiwa wanaitaka Simba,
kwa namna hiyo tunaweza kusema sasa Dangote apigwa chini na Mo Dewji. Mo Dewji anakuja kidedea na akiimba wimbo kama unavyomjua Mo Dewji ni kama vile comedy fulani hivi, anapenda sana kucheza muziki, labda muziki ya wasanii. Wakati ameposti picha yake ameweka ile ngoma ya Alikiba ile mnyama ameweka akanamaanisha kwamba wao bado wapo na yeye bado yupo Simba Football Club. Fabidigo TV tutasoma komenti zako zile ambazo utatuamini sisi kututumia popote pale, ukitaka kutuuliza nasi tutazitendea kazi. Kwa yoyote yule anaye komenti, tunapenda komenti kwa sababu komenti ndo zinatufanya sisi tujue nyie mnaelewa vipi habari zetu, na habari zetu ukitaka uzijue kuindani zaidi upende kusikiliza hadi mwisho, maana mwanzoni tunakuwa tunatoa mtaasali lakini mwishoni tunatoa yenyewe kitu, yani kwamba tunatoa introduction mwanzoni mwa clip yetu, na wewe unatakiwa uwe ni mtu wa kusikiliza clip hadi mwisho, ndipo komenti kwa pale ulipoelewa, kwamba pale ambapo umeelewa na pale ambapo hujaelewa sisi tunakuelewa. Fabidigo TV tukiwa kwenye studio zetu tunaweza kukupa matokeo au kitu kile ulichotuuliza. Nashukuru sana, mimi naitwa Fabidigo katika YouTube channel ya Fabidigo nikiwa studio za Fabidigo. Nashukuru sana, asante sana, endelea kusubscribe, like na comment. Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na comment habari za Fabidigo TV. Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.